Ukweli kama ningepata mtu aamue kunisponsor na gari, ningefurahia. Gari ina gani? Gari kubwa kama unajua kuna siku fulani nimepitia hapo nikaamua niangalizi magari za black hizi zinaitwa sijui V8. Heti gari inatoka 5.9, 6.5. Ai, nashindwa bwana. Hizi gari nitanunua gari type gani? Sababu ama ninunue tu gari kadogo kakitu hata 800,000 at least Kenya nitakuwa natumia tumia huko. Lakini sababu watu walinipa jina kubwa ya kusimamia wandi tano, ananua kigari kikubwa. Ahadi ni deni. Si ndio hiyo? Karibu sana. Karibu, karibu, karibu. Sasa wewe utembee uende kazi. Sawa sawa. Yo, tú estás en la cena. Tú me estás en la cena. Ahora tú.